Ya mwisho. Comrade Power. Comrade TB. Comrade Kiamwe. Nataka niongee kwa County Government of Mombasa. Kwa majina kamili naitwa Musa Omwanda AK Black Albino. Waswahili walisema akili ni nywele, ndio maana nimefuga. Nataka niongee kuhusu County Government of Mombasa. Sisi kama Wajaluo tunatumika kama ngazi. Sisi kama Wajaluo tunatumika wakati wa siasa. Wakati wa mavuno ikifika, sisi tunatengwa. Ofisi ya Governor Alasan Jo ilimweka Paulin kama kwa chief officer wa health. Sasa hii ofisi ya Abdulswamad ambayo imeingia, sisi Wajaluo tulimpigia kura 100%. Watu wao hakumpigia kura. Raila Molo Odinga alikuja World Water, akaongea na sisi kama jamii yake, tukakubali kumunga Abdulswamad mkono 100%. Sasa hii Abdulswamad anatutenga. Nafasi ya Paulin atunegotiate, nafasi ya Paulin atuongei. Abdulswamad, County Government of Mombasa, sema umesema utawaongezea vipi jamii ya Wajaluo walivyokupigia kura kwa kaunti yako, sio kuwatoa wale watu. Mimi niko na ushahidi. Mishimboko unataka kumweka dadako ambaye anaitwa Aisha. Jumapili mlikutana na Aisha. Ukamorganizea utampeleka kwa office ya health. Please, ulitudhulumu kwa nomination tukanyamaza. Ulitudhulumu wakati wa kupiga kura tukanyamaza. Sisi tulijitolea kwa moyo mmoja. Tulikupigia kura wewe Abdulswamad, sio Mishimboko. Abdulswamad, wewe uliweka ahadi utasimama na sisi kama jamii ya Wajaluo. Hiyo ahadi itimize. Hiyo ahadi usiharibu. Ama la sivyo utaenda term 1. Hapa nusu. Na mkijaribu kumgusa Paulin, we are going to mobilize ourselves as a Luo community. Tunakuja kwa ofisi yako, tuna demand. Atu negotiate, tuna demand. Take it a note. Waswahili walisema you can fool some people but not all the people all the time. Kwanza are you ready? Acha tu atakuwa ready. Yes, uko tayari? Mimi ni bwana Brigadier Michael, ni mzaliwa Kisumu, London. Niko hapa Mombasa County.